sisi tunataka kukwambia hivi, Mheshimiwa Sarai, ulitangazwa kuwa umeshindwa 2017 na hivi tayari hatujafika kupiga kura hii 2022 mwezi wa 8, tunakutangaza ushashindwa rasmi. Mombasa huiwezi na Mombasa hutaiweza. Mheshimiwa Abdul Somad amekuwa kwa uongozi miaka 10 tunaelekea hivi. Wewe ulikuwa uongozini miaka 5 uongozi ukakushinda. Alafu ndugu yangu Sarai, wewe mimi nakufananisha tu na Shajumwa. Hakuna atakayekujibu. Abdul Somad hata kujibu. Joe hata kujibu. Sisi ndio maskari wa Abdul Somad. Na leo tunakwambia, utaona kivumbi hii Mombasa kile ambacho hujawahi kuiona. Abdul Somad, na sisi unasema kwamba sisi ni weak candidate. Sisi si weak candidate. Tunakuhakikishia na tunahakikishia chama cha ODM kwamba Mombasa ni ODM zone na itabakia kuwa ODM zone. Sisi wanachungwa vyetu ni vitendo, tunajitambua, tunajielewa na tunajua ni nini kuhusu siasa. Na kiti cha Mombasa kitasalia kuwa cha ODM na viti vyote wadi 30 bado ni vya ODM, kwa sababu hakuna chama na wanachama katika chama chochote ambapo wako imara zaidi yetu sisi wanachungwa katika rejimu hii ya 2022. Sarai, nataka ni kuahidi maneno uliotamka jana ya kwamba ODM ilifanya kupeana tikiti to the weakest candidate. Nataka ni kuambie na nakuahidi leo mchana huu hakutokuwa ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa MCA mwingine wa chama kingine isipokuwa sisi wa ODM. Na yeye kama anataka siasa za kubishana na malumbano, we are not ready for that. Abdul Somad is capable. Abdul Somad has power. He has everything that takes him to take Mombasa into another course. So in Abdul Somad we have trust. In Abdul Somad we have faith. In Abdul Somad, that is the place to be. Asanteni. Amekuwa project ya wananchi tangia anze azma yake ya kusimama ubunge Mvita, na amesimama na wananchi wa Mombasa toka enzi hizo na hadi wa leo. Sisi wagombezi wa kiti wa chama cha ODM tunamtambua kama project ya wananchi na tutasimama naye sako kwa bako kuhakikisha tuna deliver katika Mombasa hii.